Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu na wachakazi wa Mungu. Asante, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mchungaji pamoja na baraza lote na wake zenu nyote na kila mmoja kwa idara ambayo anayofanya kazi na watoto wenu nyote. Tunasema asante sana, asante sana kuona mmekumbuka Mbingu na Matayo kutukaribisha kwenye mkutano wa siku ya leo. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaleta shukurani tena za dhati kwa Mungu ambaye amewalinda na sisi kutulinda. Na ni kweli kabisa hii siku ni siku ya kindumbwe ndumbwe na ni siku ya baraka yako na ni baraka yangu. Kwa hiyo Mungu ainuliwe kwa sababu ametupa uwezo tena wa kupata kufika namda huu. Acha nijieleze kwenu, ninaitwa Matayo Bigera. Wengine wanajua Ndabahizi, wengine wanajua Muhoza, wengine wanajua mengine majina, lakini lile utakalo lizingatia, zingatia hilo. Ni mchungaji wa kanisa ya Holy Spirit Fire Church Uganda, ndio kwenye ninatumikia. Tuko kwa area ya Isingiro Mbarara, na Mungu awabariki. Nina mke mmoja na watoto saba. Mungu amenibariki. Watoto wameingia kwa shughuli za jikoni pamoja na mama, lakini nao tuko pamoja. Na wengine wageni, uko na Pastor Jonas, Shemasi Seti, nao wanawakaribisha na wanawafurahia na wanasema wako pamoja na nini. Tunataka kwenda katika usomi wa neno la Mungu. Tuko na topic inasema unaona nini? Topic inasema unaona nini? Sijue kama muna msomi hapa ambaye tasoma vizuri. Vitabu viwili, tutasoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 28 mlango wa 11 hadi 12. Tutasoma tena kitabu cha Danieli sura yake ya Danieli sura yake ya 4 27 hadi 29. Kama kuna msomi ambaye yuko tayari hapo kusoma, karibu kwa kusoma. Akimalizia kusoma, tunaimba na tunaomba na tunaingia kwa neno. Ni waombe tena tusome, tumalizie masomo yote. Tusome Wafalme wa pili sura ya 6 na ile haya yake ya 20. Wafalme wa pili 6 na ile yake na ile haya yake ya 20. Bwana wa majeshi yupo nami, Mungu wa Yakobo yupo nami. Sitaogopa katika malisho ya majani mabichi, Bwana unilaza. Sitaogopa, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi nitakaa nyumbani kwa Bwana siku zangu zote. Sitaogopa, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi nitakaa
nyumbani mabwana siku zangu zote. Sitaogopa. Baba Mungu mwenye nguvu, asante kwa sababu unakwenda kuzidhihirisha na ili kila mmoja mwenye kuwa kwenye mtandao wa mkutano huu apate kufanikiwa. Sio mimi ninahubiri, bali uwe wewe mbele yetu. Jina la Yesu Kristo. Amen. Tunawakaribisha katika maneno ya Mungu. Mungu awabariki. Tumekwisha kuleta topic ama mada ya ujumbe wa leo, unasema unaona nini? Acha niweke pointi nyingine ndogo sana. Ukitaka uweke unaona nini hapo ulipo? Hapo Australia unaona nini? Hapo Canada unaona nini? Hapo Uvira unaona nini? Hapo nyumbani kwako unaona nini? Kanisani kwako unaona nini? Nigeria unaona nini? USC unaona nini? Hiyo ndiyo mada. Na ninakupa karibu. Kitabu cha Samuel mwandishi ni Samuel mwana wa Elkana. Mama yake Ana mtu wa Rama. Maneno makubwa manne ambayo yanamueleza Samuel. Neno la kwanza, alikuwa muamuzi wa Israeli. Neno la pili, alikuwa kuhani wa Israeli. Neno la tatu, alikuwa muonaji. Tukisema muonaji, kwa lugha ya leo ni nabii. Hakuna baraka kubwa upewe karama ya uonaji na ujue kuitumikia kadiri na gisi Mungu anavyokuongoza. Hiyo ni baraka kubwa tena mno. Neno lingine, wataalamu wanasema kwamba alikuwa ndani ya watu watatu, Musa, Ezra, walioandika vitabu vya Agano la Kale. Hao ndio walikuwa wakishirikiana nao Ezra na Musa katika kuandika vitabu. Neno lingine likubwa la Samueli, aliwaza kushimika jiwe wakati alipopigana na wana wa Filisti. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya saba na ule mlango wake wa 12, na hilo jiwe kaliita Ebenezer, maana yake Mungu ametukumbuka. Hakuna kitu kizuri kama kuacha alama katika maisha yangu. Hakuna kitu kibaya kama maisha yako kuto kujua kuacha alama. Alama ni nini? Ni kazi uliyoifanya, ni munara uliyoujenga, ni jina ulilolijenga. Hapo ndipo utafanikiwa na kupata baraka kubwa sana katika maisha yako. Samueli alipambana na huduma mpaka mbingu zikamkubali. Siku utapoteza baraka uliyoipokea zamani na kuanza kuiga baraka za mataifa, utakuwa umetazama vibaya. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa yule yeyote ambaye atakaye nisikiliza leo. Mbingu na matayo zinakuletea ujumbe, usipoteze okwavu wa kwanza kwa yale uliyoyapokea kutoka Mungu. Na Mungu akubariki. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Israeli wakasema wanataka kumpata mfalme mwingine. Msitoke kwenye topic. Unaona nini hapo ulipo? Macho ya wana wa Israeli hawakujua kama wamepata zawadi kumpata Samuel. Kumbe Samuel alikuwa baraka ya wana wa Israeli na Mungu. Kumbe wakaanza kutazama Sauli na ili hawa mfalme wao, kumbe Mungu yeye anamtazama nani? Samueli. Usitoke kwa yale baraka Mungu aliyokuonyesha na kuanza kutazama mambo ya dunia. Haleluya. Biblia neno la Mungu linasema ya kwamba wa
wakamwendea Samueli na kumwambia tunataka na sisi tuwe kama mataifa mengine. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu hakuchelewa, naye akawafanyia huduma kama vile walivyotaka. Nataka unisikilize. Unaona nini hapo ulipo? Tunaona kwa macho ya kimwili na tunaona kwa macho ya kiroho. Hizo hatua za kuona kwa macho ya kimwili unaweza ukaona, lakini unafika mbele unakwama. Lakini utakapoona kwa macho ya kiroho, uko na connected na mbinguni, uko na uwasiliano na mbinguni, kwa sababu roho wa Mungu ndiye anatuongoza, hutufanyia maneno matano. Acha nitamke maneno matatu. Neno la kwanza anatufundisha, neno la pili anatufunulia siri za mbinguni. Sasa baadika sasa utembee na roho wa Mungu apate kukuonyesha mahali utatazama. Kama roho Bwana akishuka, nitaimba kama Daudi. Kama roho Bwana akishuka, nitaimba kama Daudi. Nitaimba kama Daudi. Sasa Israeli wakakosa macho ya kiroho. Mungu aliwapatia mwanaume wa kiroho, nao wakachoka. Kumbe kuchoka yao hawakufunuliwa Samueli ni nani. Siku utapoteza Samueli mfamilia yenu, utakosa kitu kikubwa. Bahati kukosa lingine, lakini usikose macho ya kiroho. Bahatika ukose vitu vyote, lakini bahati yako usikose macho ya kiroho. Kosa dolari za Australia, kosa hata mavazi, lakini usikose macho ya nini? Ya kiroho. Ukikosa macho ya kiroho unakufa na ungali unasimama. Ukikosa macho ya kiroho unakufa. Ulishaingia mkaburi. Israeli macho yao yakabakia tu ya kuona ya kimwili, na ya kiroho hawakujua kama wamepata zawadi ya Samueli. Mungu akubariki. Msipoteze Samueli wa kwenu kanisani. Msipoteze kuona Samueli ambaye anafanya kazi za uimbaji. Msikose kumuona Samueli ambaye anasaidia mayatima. Msikose kumuona Samueli ambaye anafanya kazi katika familia yenu. Poteza lingine vyote, lakini usipoteze kufunuliwa macho ya kiroho umuone Samueli. Hebu muulize mwenzako ambaye mnakaa naye, ulishakafunuliwa Samueli wenu? Ulishakamfunuliwa Samueli wenu? Unamfunuliwa? Samueli hakukuwaka na shida na Mungu. Samueli hakukuwaka na shida na familia. Samueli hakukuwaka na shida na watu wale kumzunguka. Siku walienda kumwambia wanataka mfalme wafanane na mataifa mengine, Samueli hakukimbilia kwa watu wengine, akakimbia kwa Mungu. Akaambia Mungu, mzee, wala watu ulionipatia wamenitoka huko na wamenikataa. Sasa wamesema wape mfalme na wafanane na mataifa mengine. Siku utawaiga mataifa unakufa na unasimama. Iga mambo ya mbinguni. Iga mambo ya nyimbo za mbinguni. Iga mambo ya kuabudu. Iga maombi. Iga maneno ya Mungu. Iga maombi. Siku taiga mambo ya dunia unakufa na unasimama. Unaona nini? Tubwire kuta kiziki huna. Tubwire kuta kisenga. Tuambie kama hauombake tena. Tuambie kama huko nabii tena. Tuambie. Sutulagake. Kwa nini haulake? Unataka tu kufichama fichama. Roho ya Sauli inasumbua watu. Tuikemee mjina la Yesu Kristo, tunaikemee. Hiyo roho ya Sauli inasumbua watu. Mtu anajiita Mkristo lakini mguu mmoja nje kwa uzinifu, mguu mwingine kanisani.
kwa njia moja. Ingia kwa njia moja. Nipe macho nione. Macho Nipe macho nione. Sawa sawa. Nipe macho nione. Sura ya pili ina habari za Nebukadneza ambaye aliona sanamu kubwa sana ya kutisha, lakini hakupata kupata mafunuliwa ya ambayo yanahusika na ndoto alizoziona. Lakini bahati nzuri unaona nini hapo ulipo? Ukiwa na Roho Mtakatifu anakufunuliaka mambo ya hekima, na unafunua hata ndoto zilizoshinda watu. Sikia, mtu awe amekuja ni matekwa, lakini alipofika katika nchi aanze kutafsiri mambo na ana nationality. Nataka kusema ni usiogope kama hauko kwenye ulizaliwa. Hata kama uko pale Australia, kuna mambo yatakwenda kushinda wazungu ya washindwe, bali wewe ambaye unaona utapewa kazi, na hiyo kazi itakuingiza mparelo yake. Haijalishi waliosema kwako, haijalishi kuzaliwa Uvira Ndunda. Usiangalie historia yako mama, wewe songa mbele, songa mbele tu, songa mbele tu. Mema, mema, mema yako mbele. Haijalishi ulizaliwa Ndunda, haijalishi umezaliwa Rusabage, haijalishi umezaliwa Noro Kivu, haijalishi umezaliwa kule Buhonga, haijalishi umezaliwa kule Minembwe. Historia hapo hapo ulipo Australia, unaona ni kuna mambo yatakwenda kushinda wazungu. Lakini utakapoona na kuongozwa na Roho Mtakatifu, utafunua mambo na utajikuta uko kwa ngazi za juu. Ungesema haleluya. Bertasio etata seperingeniza. Haijalishi waliosema kwako. Mimi nimezaliwa Bibokoboko. Ilifika wakati mwe nikavala pantalo mwe ya viraka saba. Tukakorogana na mke wangu. Lakini sikuonaka pantalo ya viraka saba. Niliendelea tu kumwabudu Mungu na kusirima na kutosha manyimbo. Umwambia Farao saa imetimia. Sababu ya nini? Sikuonaka pantalo. Mebatu walinichekaka. Mebatu wakanizomea. Na hiyo wakati niligonjoka upele, kwa sababu nilikomana nikinywa maziwa. Maziwa ngombe ziliponyanganywa na vita vya songa mbele, tukakuwa mamasikini. Pantalo moja lendi adimash. Naingia msiku ya Mungu ninaabudu, sikuangalia kabilaka. Hata ukuwa na mna gani, hakuna mtu bila historia. Na ukipoteza historia yako unakufa na unasimama. Mtu aliyepelekwa kwenye mateka hakukua kwao. Usisubae. Poteza vitu vingine, lakini usisubae kwa wakati wako. Danieli hakuzubaa. Danieli hakuachaka karama yake. Poteza vingine, lakini usisubae. Wamama msisubae. Wababa msisubae. Wavulana na wasichana msisubae. Hapo mulipo. Hapo mulipo. Hapo mulipo. Munaona nini? Niko karibu kwa kumalizia. Ili ni kuja kuombea wenye mahitaji. Biblia inasema ya kwamba Danieli kwa sura ya pili mfano nakasema unapandishwa. Sura ya tatu mfano Nebukadnezari akajenga kisanamu. Akaanza naye kujipiga, aonyeshe kama anaona vitu, kumbe anajidanganya. Sura ya nne ya kitabu cha Danieli akaona mti unatoka kwenye udongo na mpaka kwa mbingu. Na huo mti akaona na katika vipande viwili, akakosa tafsiri. Mimi alikuwa naikumbuka hiyo mti. Lakini wafumu wakashindwa, walozi wakashindwa, watu wote wakashindwa. Bahati nzuri
mbingu zikafanya ishara, sema ishara. Danieli akafunia akamwambia mzee Nebukadnezari, Mungu anasema hivi, umepanda kiburi. Ndio kisi Mungu amenionyesha, umepanda kiburi. Kwa ajili ya kiburi chako utaingia msituni na utamaliza miaka saba ukitumia nyasi kama ngombe. Chakula chako kitakuwa ngombe. Sikia, mtu mwenye alikuwa anatumia nyama choma, maziwa ya asubuhi, iko presida. Na Nebukadnezari alikuwa anaangalia Australia na hapa Uganda na Bibogobogo na Minembwe na Uvira. Hiyo wakati Nebukadnezari alikuwa na kontrole ile fasi yote. Me akajiinua kapanda kiburi. Ndugu, jifunze kunyenyekea. Biblia inasema ajishushaye huyo ndiye atakwezwa, na ajikwezaye huyo ndiye atakayeshushwa. Atakayeshushwa. Biblia inasema bahati nzuri ya Nebukadnezari, lakini hakuijuaka. Hakuijuaka. Daniel akamwambia, maneno ambayo umeyaona yanakuhusu wewe, si ya maadui zako. Mungu amekupa miezi 12. Soma hapo. Miezi 12. Hapo ine 27 hadi 15. Miezi 12 arudishe roho kusudi Mungu amsamehe. Lakini Nebukadnezari, moyo mgumu, akakatana. Akapanda na kuanza kusema, Babiloni yangu niliyoijenga. Mungu akampiga fimbo. Upigwe fimbo na wazazi, upigwe fimbo na maminamu yako, usipigwe fimbo na Mungu. Fimbo ya Mungu. Unaweza kugonjwa mafunza kwa ulimi na unakosa namna ya kutafuna chakula. Ukuli kwa Mungu, upigwe fimbo na watu, lakini usipigwe fimbo na nani? Na Mungu. Fimbo ya Mungu ni hatari. Uwe unaomba Mungu, Mungu usinipigake fimbo. Mungu akikuzimula ka fimbo kake, unaweza, anaweza kuingizia kode. Kode unakula mayani na unasikia uko na apeti. Unaweza kula hata miba. Na utajua kama ni miba. Mungu anaweza. Mungu akampiga kode na Nebukadnezari. Akalala, akaingia muverbe dormi. Akalala kama ngombe, akakula kama ngombe, akatafuna kama ngombe, akanyama kama ngombe. Ofisi zake zote na mke wake hakuna kukumbuka. Kode ya Mungu. Akamuingizia tu kode. Akagusa kutrekomani ya mbinguni. Upigwe na wazazi, usipigwe, usipigwake na Mungu. Niko karibu kwa kumalizia. Biblia inasema ya kwamba mbingu zikafanya ishara na zikaonyesha makuu na maajabu kwa ajili ya hutuma ya nguvu za Mungu. Mungu ni mwenye nguvu, mumuinulie mikono. Mungu ni mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu ni mwenye nguvu. Sura ya 5 sitaiongea. Mko maneno ambayo walitaka Danieli amfanyie fitina na sura ya 6, lakini Mungu akaonekana kwa Danieli. Tumesoma kitabu cha Wafalme, mambo ya Nabii Elisa. Ana maneno matatu makubwa. Neno la kwanza, anaitwa nabii wa upendo. Neno la pili, nabii wa faraja. Neno la tatu, nabii wa amani. Elisa, mwanafunzi wa Elia. Biblia inasema ya kwamba alikuwa macho na gari la Israeli. Alikuwa macho na gari la Israeli. Sababu ya nini? Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hao wanatazama mbali. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hao wakosake kujua habari ya yale yatakayotokea, kwa sababu Roho wa Mungu huwafunulia. Siku moja akiwa Dotani, maadui wakamzingia na kuja kumshambulia. Biblia inasema ya kwamba mbingu za mbingu zikashuka kwa Elisa. Gehazi akapiga kelele. Ba Gehazi habaonake. Unatembea kana unajua kama badiona, kumbe habaonake. Kumbuka kutembea na mtu mwenye hayaona, umfanyia kwanza the reference. Usitembee na mtu mwenye hana maono na aonake, atakuangamiza katika safari. Biblia inasema ya kwamba akamwombea Gehazi kwanza aone. Kama uko na Gehazi umuombee. Ukiona unafanya mtu naye maombi, ukileta maono ya kuendelea,
yeye anakuambia haitawezekana. Huyo ni Geazi. Muombee kwanza, timu unile kwanza. Na magari hayo kuna pamba, vilimi vya moto. Ndipo akaombea wale maadui waskari walio mzunguka. Nao wakapata kufanya nini? Kufungwa macho. Na walikuwa wanaona. Macho ya kiroho, hata upige guruneti, hayawezi yakapate fragment. Lakini macho ya kimwili, wakipiga tu guruneti, utakutana na shida. Na kutakia uone mabadiliko ya maisha yako. Kama mpasa yako ulikuwa na nguvu za maombi, lakini kwa leo mambo yameharibika. Ona hapo ulipo na ugeuze. Kama ulikuwa unamtumikia Mungu ulishakaacha, ona hapo ulipo umtumikie Mungu zaidi. Ukiona wengine wanateseka kwa ajili ya kuomba, wewe omba sana. Ukiona wengine wanazoveka kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, wewe saidia sana. Unaona nini hapo ulipo? Hey! Pepa, pepa riteri marizakos. Biblia inasema ya kwamba mahali tumesoma Mungu wa mbingu akamfunulia Elisa, akamwambia ufanye kazi kubwa, na hiyo kazi utakayoifanya uwapeleke hao maaskari waliokushambulia. Hawakujua mahali wangekuja, wangeenda kwa mfalme wa Samaria. Alipofika Samaria akaomba, wakafunuliwa macho. Sikia, wewe ni Elisa wa leo. Kuna mambo mengi ambayo yanaonekana yanakufa. Elisa alikuwa baraka kwa Israeli, baraka kwa familia yake, baraka kwa Gehazi, baraka kwa ministeri ya defense, baraka kwa ministeri ya communication, baraka kwa ministeri ya education, baraka kwa ministeri ya finance. Nani Elisa waleo katika familia yenu? Nani Elisa waleo katika kanisani? Unaona nini hapo ulipo? Mfalme akasema tuwafanye nini, tuwaue? Elisa akamwambia hapana, waambie wanawake waandae chakula, na baada ya kuandaa chakula wafanye huduma kubwa. Huu ndio wakati wako, hii ndio saa yako, hii ndio saa yako. Hapo ulipo, ona mambo yenye yanakufa uyageuze. Elisa aliingia Yeriko, akakutana ng'ombe zinazaa mapooza, wanawake wanazaa mapooza. Lakini alipofika wakamwambia mzee, shida tunayo katika mazingira ya Yeriko, hatunywi maji mazuri, lakini maji tunayakunywa ni machungu, nayo yanaleta mapooza kwa wakuu wetu wanapozaa, na hata ng'ombe huzaa mapooza. Mimi niko katika huduma za wale mashujaa ambao kwa wakati huu wanaoona mambo ambayo yaendeki na kuyaombea, na Mungu anageuza. Usishangae corona. Haya ni mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Katika siku za mwisho magonjwa yatatokea. Anza kutazama vizuri. Yawezekano ulifika Australia ukatazama mambo ya dunia. Ya dunia hayatakusaidia kitu. Mwimbaji akaimba vizuri akasema, ya ulimwengu yatapita ima, Yesu we Yesu tumaini letu. Ninakwenda kukuombea. Ni Alfa na Omega. Baba Mungu mwenye nguvu, uwape kuona yale ambayo kati ya diabetes ziondoke, haifua kwenye maini. Ile mzee wa mbinguni, kama watoto wako hapa mahali wapo kwenye kukosa amani, ndipo akashuka na kusema ya kwamba aone mchina la Yesu Kristo. Ewe magonjwa toroka. Haleluya. Ninaamini na ninaamini kwa sababu ya kuzitumikisha. Asante kwa sababu Mungu utakwenda kufanyikisha huduma ya kwao ambao wako wajawazito, watakwenda kuzaa salama. Wadae wakabwa nini? Mungu awabariki. Amen.